Asante Lea Mushi. Nami katika kupata majibu ya maswali hayo ili nibidi ni mwalike studio Estelle Zadra. Huyu ni afisa uhusiano ofisi ya UNESCO hapa New York Marekani. Estelle amenieleza kuna mambo mengi ambayo yatajiri katika siku hiyo. So from New York to Paris, Dar es Salaam, Nairobi. Kuanzia hapa New York hadi Paris, Dar es Salaam hadi Nairobi na katika miji mbalimbali ya Afrika, tutakuwa na mijadala na matukio ya kitamaduni ili kuwafanya washiriki kuwa sehemu ya lugha hii iliyosheheni ya Kiswahili. Mbali ya matukio ya kijamii kama mazungumzo na mijadala, tutakuwa na hafla mbalimbali za kitamaduni kama dansi, muziki na hata chakula cha kitamaduni. Performances, music, and even gastronomy nights. Hata hivyo nilitaka kufahamu nini maudhui ya mwaka huu na kwa nini wamechagua hayo. Estelle hakutafuna maneno. Kiswahili is a language of unity, it's a language of communication throughout. Kiswahili ni lugha ya umoja na mawasiliano kwa watu wengi sana barani Afrika na nje ya Afrika. Lakini tunataka kuonyesha kwa jinsi gani Kiswahili kilivyo na uwezekano mkubwa katika zama za kidijitali. Hivi sasa jamii zetu zimeunganishwa sana na ni muhimu kila mtu kuwa na fursa ya nyenzo hizo. Na tunazihitaji kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi na mijadala katika jamii zetu na kila mtu kushiriki hivyo. Maudhui ya mwaka huu ni kuibua uwezo wa Kiswahili katika zama za kidijitali. Kwa sababu, tuna uhakika kwamba Kiswahili kinaweza kutumika kama daraja ya kuunganisha jamii mbalimbali na kuwezesha ujumuishaji katika ulimwengu na kidijitali. As a bridge, connecting diverse communities and facilitating inclusive participation in the digital world. Na ili kuhakikisha maudhui haya yanatimia, Estelle amesema wanashirikiana kwa karibu na nchi zote za Afrika Mashariki na za Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC ambazo pia zimekumbatia Kiswahili. Lakini pia amesema lengo kuu ni kuwafikia vijana hususan wajasiriamali ambao wana hamu ya kutumia nyenzo za kidijitali kujiendeleza na lugha ya mjarabu kwao ni Kiswahili. Na mwisho Estelle akasema ujumbe wa UNESCO kwa dunia kuhusu siku hii ni kwamba Kiswahili is not just a language. It's a vibrant and living expression of the rich. Kiswahili sio lugha tu, bali ni mkusanyiko mahiri wa urithi uliosheheni wa kitamaduni wa Afrika Mashariki. Na tunadhani kwa kumbatia Kiswahili katika zama za kidijitali, tunatoa fursa ya kubadilishana utamaduni, kuchagiza ukuaji wa uchumi na uwezeshaji wa kielimu. Economic growth, educational empowerment. Siku ya lugha ya Kiswahili duniani huadhimishwa kila mwaka tarehe 7 Julai tangu ilipopitishwa rasmi na UNESCO miaka miwili iliyopita.